Kwa jina naitwa Ramadhan Jumanne, ni mwanafunzi wa mchepuo wa HKL hapa St. Peter Claver. Vijana wana ndoto nyingi. Na ndoto ni mazingira gani yanafanya kutimiza ndoto hizo? Ndoto za vijana ni nyingi sana. Na vijana wengi aidha wanaweza kuwa wana ndoto ya kuwa marubani, aidha kuwa mainjinia wakubwa au kuwa walimu. Lakini sasa tunaposema mazingira yanayofanya kutimiza ndoto hizo, moja ya mazingira chanya ambayo ni muhimu ni swala la elimu. Elimu kwa kijana yote, kupata elimu ambayo itaweza kumsaidia kuweza kutimiza ndoto yake, kwa sababu elimu kama inavyojulikana na kama walimu wanavyotuambia, elimu ni ufunguo wa maisha. So kwa kijana yote, ili kutimiza ndoto yake, mazingira mojawapo ambayo kwanza ni muhimu yeye mwenyewe kuwa nao anapokuwa katika maisha yake au katika jamii inayomzunguka ni elimu. Pia katika mazingira mengine tunayoyaona ni jinsi anavyoishi na familia yake au jamii inayomzunguka. Unajua, jamii au familia inayomzunguka mtu ni chanzo cha yeye kufikia malengo yake au ndoto zake. Kwa mimi ninavyoona hivyo ndo njia ambazo zinaweza zikamsaidia kijana huyu au mtu huyu kutimiza ndoto zake. Asante.